Nani kama Bwana Mungu wa majeshi, Mungu aliye mtakatifu, nani kama yeye? Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa nikukaribishe katika ibada hii ambayo kwa fursa hii Bwana ametupa ili tuweze kukutana na wewe ama kuwasiliana nawe na Mungu kwa hii fursa ambayo Bwana ametupa katika huu mtandao. Sababu najua kama vile amenihifadhi ni mzima, familia yangu na jamii yangu, tu wazima tumehifadhiwa na Bwana. Na hivyo ninaamini ya kwamba mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu mahali ambapo ulipo, Bwana amekuhifadhi na amekuweka, amekuhifadhi kwa wakati kama huu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu tangu huu ugonjwa ulipozuka katika ulimwengu last year mpaka katika nchi yetu, ninajua ya kwamba umzima, hata kama kuna mambo changamoto azikosi hapa na pale, lakini kama kando na mambo yote, nani kama Mungu huyu ambaye amekubali kutuhifadhi, amekubali kila tangazo likipeperushwa na waziri wetu wa afya ya kwamba inaonekana namba ile inaenda ikididimia, lakini nani kama Mungu huyu wetu ambaye tumekuwa tukimuomba, tumekuwa tukimtumainia na tumekuwa tukimtazamia. Na ninajua ya kwamba umekuwa na wakati hata wewe katika nyumba yako, mahali umejifungia katika nyumba yako, katika sehemu ambayo umekuwa wewe mwenyewe katika karantini yako, umekuwa na nafasi ya kujirudia, ya kujihoji, ya kutafuta Mungu, ya kurudia Mungu wetu katika njia zake, ya kuomba msamaha kwa taifa, kwa ulimwengu na mambo yote. Ninajua ya kwamba umekuwa na wakati mzuri hata wa kuosha moyo wako na kuwa karibu zaidi na Mungu wetu. Na ninajua ya kwamba hakuna jambo ambalo halina sababu.
Kuna sababu kuu ambayo imetufanya pengine kwa wakati huu tumekuwa bado katika manyumba. Mungu ana sababu ya kila kitu. Hivyo in everything, jiulize ni nini hiyo Mungu anataka tujue kwa wakati huu ambao tuko katika nyumba. Kwa hivyo nakukaribisha katika kipindi cha neno. Na ninajua leo ni tarehe 5, ni siku yetu ya Palm Sunday ambao tunakuwa tukijitayarisha ili tuingie katika kipindi cha Pasaka, kipindi kile cha kuteswa na kusulubishwa kwa Yesu Kristo ambaye tunamwamini. Na ninajua kwamba tutaicelebrate, tutaisherehekea hata kama tutakuwa katika manyumba, lakini itakuwa na dhamana katika mioyo yetu tukimrudia Mungu, tukiomba msamaha, tukikubali lile tendo la msalaba na damu iliyomwagika msalabani ituoshe, itusamehe dhambi za makosa za asili na makosa ambayo tumezoea kuyatenda na kuona kama kwamba they are part and parcel of our lives. Hayo ndiyo makosa, tutaambia Mungu tusamehe, tuondolee, ili neema zako ziwe katika ulimwengu na taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nakukaribisha katika ibada hiyo kwa kifupi, na ninajua kwamba utabarikiwa, utainuliwa na Mungu atakutenda mema. Tushukuru tunapoingia katika kipindi hicho katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu wa haki, twakushukuru, twakuinua na twakupa sifa kwa sababu ya neema na kibali chako. Nani wa kulinganishwa na wewe? Nani wa kutoshanishwa na wewe Mungu wetu? Nami nainama kwa niaba ya mtazamaji wangu na kusema hakuna wa kulinganishwa na wewe, wa kufananishwa na wewe. Bwana Mungu wa haki, umeinuliwa juu, umetukuka juu, na Baba bado tunakutukuza, mioyo yetu ikiwa imenyenyekea mbele zako Bwana kwa msamaha, kwa kunyenyekea, tukiomba rehema, tukiomba mkono wako wa uweza Bwana uwe juu yetu katika jina la Yesu. Twashukuru kwa sababu umetuhifadhi Bwana, bado tunaona matendo yako katika taifa letu Bwana, tunaona matendo yako katika mataifa mengine, ya kwamba bado Bwana ungali unatushughulikia. Umeponya hii wiki, tumesikia ushuhuda Bwana ya vile umeponya, na bado tunakutazamia kwa sababu unatenda mengi kubadilisha hii anga, kwa sababu unaielewa, katika jina la Yesu Kristo. Twanyenyekea tunapoenda kusikiza neno lako, twaomba Bwana neno lako likawe msaada wetu, tukarifiche ndani yetu ili tusikuasi Bwana, na ili neno lako lituelekeze katika njia, katika mapenzi, katika ndavyo, katika jina la Yesu Kristo. Naombea mtazamaji wetu, Mungu wa haki, ukambariki, ukamwinue, pe nafasi njema, mpe wakati mwema, mbele zako twainama na twakushukuru Mwana Mtakatifu. Asante Baba yetu, utukuzwe na katika jina la Yesu Kristo twaomba na twashukuru. Sema amen pamoja nami. Na ninajua ya kwamba asubuhi ya leo tunapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, tumekuwa na mawimbi mengi, umejiuliza maswali hapa na pale. Hatujakosa kujiuliza maswali. Kama wanadamu tuna maswali mengi ambayo tunajiuliza, kwa sababu tunataka tu Bwana aingilie kati na ili aponye taifa letu na tuondolee hili janga la corona. Na ninajua ya kwamba kwa sababu anaelewa, ataliondoa, kwa sababu tumekuwa tukimuomba na tutaendelea kumuomba, kwa sababu anasema ya kwamba tusikose kuomba. Pray without ceasing, for that is the will of the Lord. Na baada ya hii corona bado tutaendelea kumuomba, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi yake, katika jina la Yesu. Ni kuachia hili neno katika Marko mtakatifu 4 35, ni wakati yule Yesu alikuwa akienda ngambo nyingine pamoja na wanafunzi wake. Na sitalisoma kwa sababu nataka nimpishe mtumishi wa Mungu. Na mawimbi yakawa mengi katika baharini, lakini Biblia inasema ya kwamba hata mawimbi yakiwa mengi katika baharini, Yesu alikuwa mahali pale na alikuwa tu amepumzika mahali pale. Lakini wanafunzi walipoona mawimbi yamekita mizizi yao, yamekita, yameenda katika uwezo wa nguvu zao, wakamwamsha Yesu. Na Biblia inasema alikuwa mahali pale amelala, alikuwa tu amepumzika. Na mawimbi hayo wanafunzi walipomwamsha,
Muka na akaya kemehea. Na wakaulizana ni nani huyu. Hata mawimbi ya baharini yanaweza kumtii katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba kwa sababu tumemtafuta Mungu kwa dharuba, kwa mawimbi na mambo ambayo tunayoendea katika nchi, katika mataifa mengine, na ninajua katikati ya hii dharuba, katikati ya hii mawimbi, Mungu wetu bado wako kitini chake cha enzi, ako tu mahali pale, na kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni Mungu wa haki, atatenda na ametenda, tayari ametenda, na atatenda, atatukumbuka tukizidi kumuomba na kumwambia Mungu, tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji utuinulie tu Bwana uso wako tu tusikie, na kwa sababu ni Mungu wa haki anasema tumuitapo anasimamisha mawimbi haya, atasimamisha dharuba hii, maana hakuna Mungu, hakuna mwingine tunayeabudu aliye na uwezo, aliye na nguvu kama huyu Mungu wetu, ambaye kwa uwezo wa mkono wake anaweza mambo yote. Kwa hivyo tunamwamini, na katikati ya dharuba hii anatenda jambo jipya katika jina la Yesu, na tunaamini katika wiki tunayoingia anatenda mema kwa sababu ya uwezo na nguvu zake katika jina la Yesu. Usikose kuomba, usikose kumtumainia Bwana kwa sababu ana neno kwa sababu yetu, jina la Yesu Kristo. Na kama vile nimekuwa nikishare in my world that we shall overcome through prayers, tuta overcome haya mawimbi kwa sababu tunamtuliza mawimbi, tunaye anayetuliza mambo yote, kwake kuna tumaini. Katika jina la Yesu, usife moyo mtazamaji wangu. Jitie moyo kwa sababu bado Mungu wetu ana uwezo na ana nguvu. Nikupashe, nipashe mtumishi wa Mungu ili apate kunena nasi. Katika neno la Mungu lipokee. Fungua moyo wako ili na Mungu liwe msaada katika maisha yako na katika nguzo yako katika jina la Yesu Kristo. Na ninaamini utabarikiwa pamoja unapoendelea kututazama katika Facebook yetu Full Gospel Churches of Kenya, tufuate hapo, tuko online katika page yetu ya Full Gospel Churches, bado katika Twitter hapo tuko, tufuate ili upate kubarikiwa. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante, asante sana. May God bless you. Nashukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii na pia kwa sababu ya wakati huu ambao Mungu wetu ametupa na Mungu wetu ametujalia neema kiasi ya kwamba tunaweza kupata nafasi kama hii ya kulishea neno la Mungu pamoja na wewe katika jina. Nimeokoka kama vile mke wangu amesema, tumeokoka, Mungu wetu ametulinda. Kusalimia washirika wa kanisa hili letu la Full Gospel Churches of Kenya, Tumaini Worship Assembly mahali popote walipo. Na wasalimu katika jina la Bwana, tunawapenda sana, tunawaombea, tunawamisi sana, tunauliza mambo haya itaisha lini na ili tuweze kurudi pamoja na tuweze kumwabudu Mungu kama vile ilivyo ilivyokuwa. Kama vile nimekuwa nikisema ya kwamba mambo haya sijazoea kuhubiri katika mtandao mahali ambapo pia hauoni watu, sijazoea, lakini Mungu wetu ni mwema. Kuna wakati mambo, kila jambo Mungu wetu anatufundisha, kuna mambo ambayo tunajifundisha katika katika jambo hili, kuna mambo ambayo tunajifundisha. Na kwa sababu sitaki kuweka sana, najua ya kwamba ukaa kwa mtandao huu utatumia pesa na pengine wengi wetu wamekuwa locked ya kwamba hawawezi kwenda kazini, lakini Mungu amekujalia. Tunashukuru Mungu kwa sababu amekujalia na utaweza kusikia neno la Mungu katika jina la Yesu. Jambo la ajabu ambalo ningependa kuinsist ni kwamba jambo hili ambalo limetupata, limepata ulimwengu wote, sio tu kwa kanisa letu la Full Gospel, lakini hata sio Kenya yetu peke yake, lakini kwa ulimwengu wote. Na tungeomba ya kwamba tufuate mambo ambayo serikali inayosema na tuonekana kwamba mambo haya yataweza kurudi nyuma katika jina la Yesu. Nataka kuileta neno la Mungu, na kabla nileta neno la Mungu nisome mistari ambayo iko katika Psalms 46 saburi 46 ambayo inasema ya kwamba refuge and strength and ever present help in times of trouble. Wakati kama huu wa shida, Mungu wetu ndiye nguvu zetu na ndiye kibrio letu ama maficho yetu. Na ningependa kuomba ya kwamba ulimwengu wote na Kenya yetu na watu ambao ni wa Kristo, tufanye Mungu kuwa kibrio letu, tufanye Mungu kuwa maficho yetu hata wakati huu. Mwandishi anaendelea na kusema ya kwamba hata therefore we will not fear though the earth gives way and the mountain fall into the heart of the sea. Hata kama mambo
itaharibika, milima iweze kung'oka mahali ilipo, na dunia iweze kutetemeshwa. Hatutamuogopa, hatutaogopa jambo lolote. We will not fear, kwa sababu Mungu wetu ndiye maficho yetu na ndiye nguvu yetu. Ningependa ufanye Mungu kuwa nguvu yako, mimi nifanye kuwa Mungu nguvu yangu. Hata wakati ambao tumelemewa, wakati ambao tunasikia kwamba tumefinyilika sana, tufanye Mungu wetu kuwa nguvu yetu na kibirio letu na maficho yetu. Wakati ambao umekimbizwa na adui na umepata mahali pa kujificha, wewe unakuwa salama. Ni kwa sababu unajua ya kwamba shetani ama adui hatakupata tena. Kwa hivyo ni vizuri kufanya Mungu huyu wetu. Tunapoendelea kumwomba Mungu atusaidie kumfanya kuwa maficho yake, maficho yetu, nguvu zetu wakati ambapo hatuna nguvu. Ni kwa sababu wakati huu hata viongozi wa nchi ambao sasa responsibility yao kubwa ni kulinda maisha ya wananchi, ni kuangalia vile ambavyo ugonjwa huu hautaendelea kuangamiza either whole world now by six o'clock in the morning. Ulimwengu wote ulikuwa umepoteza watu milioni moja, 1.19 million people walikuwa wameaga dunia hii, sio kwa sababu ya magonjwa mengine, lakini ugonjwa huu ambao tunasema ni pandemic katika dunia yote. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba Mungu tufiche, Mungu kuwa nguvu zetu wakati kama huu, tunapoona mambo kama haya ya kulilisha mioyo yetu, ya kufanya tuomboleza mioyoni mwetu. Tufanye Mungu kuwa nguvu zetu na maficho yetu. Shetani ametukibiza, adui amekibiza kanisa kiasi ya kwamba hii sio desturi yetu, hii sio desturi yetu kuhubiri katika mitandao, lakini tumefika mahali ambapo tumefika. Tunastahili kumwambia Mungu wetu ya kwamba tumejificha kwako Mungu, tusije tukaangamizwa na adui. And I want to bring the word of God. Wakati huu ambao tunajiuliza maswali mengi, na kama mimi nimekuwa nikijiuliza swali hili ya kwamba mbingu inasema namna gani wakati kama huu ambao kuna shida kama hii, mbingu inasema namna gani? Pengine tunaweza kosa jibu mzuri, ni kwa sababu tungehitaji mbingu iweze kutunenea, mbingu iweze kunena kwetu. Na kwa hivyo ni vizuri tunaposikiza Mungu, tunaposoma neno la Mungu, pengine tunaweza panda tupata jibu ya swali hili ya kwamba mbingu kwa wakati kama huu inasugumuza na inasema nini. Ni kwa sababu it is like wakati mwingine tunaona kama mbingu imefunga, mbingu haitusikii, lakini jambo lilokuwa ni kwamba wakati kama huu inataka kuambia kwamba kama vile nilivyosema siku ya Jumapili, Mungu mahali alipokuwa wakati mvua ilivyokuwa imenyesha, mahali alikuwa ameketi wakati wa Noa, ndipo ameketi hata wakati kama huu. Wakati ambapo kanisa la kwanza lilipoteseka, in the book of Acts chapter number 12, mahali alipokuwa ameketi kanisa ambao alikuwa amelinunua kwa damu, na watu ambao walikuwa Yesu alikuwa amefanya kazi gumu kukaa nao miaka mitatu, na mmoja wao ameshikwa, na mmoja wao ako karibu kuuawa, na kanisa likatetemeka, likaumia, likaomboleza, likajiuliza maswali mengi. Lakini hata wakati kama ule, mahali ambapo alikuwa ameketi Mungu wakati ule na akatetea kanisa kwa wakati wake, ndipo Mungu wetu na anaendelea na kutetea kanisa letu. And we can see this in the book of Jeremiah chapter number 29, and allow me to go through the book of Jeremiah 29 verses number 10 and verses number 14. Ukiandamana pamoja nami na tuone vile ambavyo mbingu inaweza kuzungumza katika hali tukiwa na maswali kama haya. Ndio watu kama hao walikuwa wanajiuliza maswali kama yale ambayo tumejiuliza. Where we are going to lay at in the book of Jeremiah, when Jeremiah was prophesying, he was prophesying when the people of Judah were in captivity. Na walikuwa wanajiuliza maswali mengi. They had abandoned their normal activities. They had abandoned their responsibilities. They had abandoned their responsibilities because there was no hope. They could not see tomorrow. They could not see them facing tomorrow because of the issues surrounding their rise by then. And they could have been asking themselves this question: ya kwamba pengine mbingu haisugumuze. Na nataka kukwambia kwamba mbingu inasugumuza hata wakati kama huu, hata wakati ambapo tumeumia, mbingu ingali inasugumuza. And allow me to read the Bible so that I may share the word of God in the next 15 minutes, then I am done and I pray with you. Katika jina la Yesu, this is what the Bible says. This is what the Lord says, and the Bible says, well, this is what the Lord says: when 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my gracious promise to bring you back to this place. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Then you call upon me and call upon me and come and pray to me, and I will listen to you.
As that thing, you will seek me and find me. When you seek me with all your heart, I will be found by you, declares the Lord, and will bring you back from captivity. I will gather you from all the nations and places where I have banished you, declares the Lord, and I will bring you back the place from which I carried you into exile. Yes, asante, anashukuru Mungu kwa sababu neno hili ni neno nzuri na ni neno la kutujenga wakati kama huu ambao tunaumia na tunajiuliza maswali mengi. Lakini wakati kama huu kunahitaji mtu mmoja atokee na Mungu amnenee kama vile ambavyo Yeremia alivyonenewa na Mungu kama nabii aliyekuwa ana tabiria watu hawa. Na akaweza from verse number 1 unaweza ona Yakoba he is lighting the survivor. So kuna watu walikuwa from verse number 1 inaweza ukwambia Yakoba kuna watu waliokufa kwa wakati huo waliokuwa katika utumwa. Kuna watu waliokufa hivi rudi basi who are in Babylon, those who survived the captivity. Walikuwa Mungu wakati huu alikuwa anawanenea, na kwa hivyo kuna watu ambao wamesurvive wakati huu. Kuna wao wameenda mbele zetu, wametutangulia, lakini kuna wao wamebaki, and this one is for us who arrived today. Na neno hili linasukumuza katika wetu siku ya leo na kutuonyesha kwa baada kama kuna janga hili, bingu haijakosa kuongea, na bingu ingali inatufikiria mambo mazuri. Bingu ingali inafikiria ulimwengu huu mambo mazuri. Na mwandishi huu Yeremia akatabiria watu hawa ambao ukisoma mistari hiyo from verse number 7 unaona kwamba walikuwa kwa sababu ya kukosa tumaini, walikuwa wamekosa kujenga nyumba za kukaa, walikuwa wamekosa kufanya watoto wao, vijana wao waume na vijana wasichana kuweza kuoana, kwa sababu walikuwa wamekosa tumaini la kesho, walikuwa wamekosa maombi, kwa sababu waliona kana kwamba Mungu amewaachilia, nikana kwamba bingu haisukumuzi. Walikuwa wamekaa miaka mingi na wasikii sauti ya Mungu, hawasikii kuna kitu ambayo na hakukumbuka viwa Israel, the chosen generation ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitaumba na itatengeneza uzao mkubwa na taifa kutoka kwa Ibrahimu. Kwa hivyo watu hawa walikuwa wanajulikana vile ambavyo tuwajulikana na Mungu wetu, baada ya kumwelewa na kujua ya kwamba hata wakati kama huu wa Pasaka kama kanisa letu tumekosa jambo ambalo ni muhimu sana, watoto wetu siku kama ya leo mwaka uliopita na miaka iliyopita mguka na matawi siku kuashaim the passion week of Christ. Lakini wiki huu hata nilikuwa na sukumuza na wasichana wangu, wiki hii wamekosa kwenda shughuli zile. Lakini jambo lilopo ni kwamba Mungu wetu anatuelewa na anajua na anatuelewa vizuri, na anaambia watu hawa, anaomba watu hawa akiwaambia kwamba kugali kuna utumaini. For those who are going to survive these, they are so for those who have survived these, there is hope. Kwa wale na kwa hivyo Yeremia hakusukumzia wale ambao waliokuwa wamekufa, na hata siku ya leo nasukumzia walio hai siku ya leo. Kama wewe ni mgonjwa, hata kama sio mgonjwa, wakati ambako wewe ni biashara, unaenda biashara, unafanya mambo yako au ufanye mambo yako, ninakusukumzia siku ya leo kupitia mtandao huu, nataka kukupa moyo na nikwambia kwamba bingu ingali inasukumuza. And the Bible says the book of Psalms 107, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati kama huu wa ambao tunakaa kama tuko watumwa, walikuwa watumwa, lakini hata wakati kama huu ugonjwa huu umefanya kuwa kama watumwa wachungaji, hawatagamani pamoja na washirika wao, jambo ambalo ni nzuri kwa mshirika wa mchungaji. Anasikia vizuri anapokutana na washirika wake, anasikia vizuri anapowaombea, anasikia vizuri anapowashauri, anasikia vizuri anapowajenga katika neno la Mungu, akiwaona one on one. Kwa hivyo tunakaa kama watumwa tugali katika nchi yetu, lakini Mungu akashukumuza ile Psalm, the book of Psalms 107. Ningependa tuyasome Psalms 107 maneno mazuri ambayo imeandikika katika saburi ile, maneno mazuri na nipendeza wakati kama huu kuyasoma na kuyasikiza. Na
kulikuwa na kilio kwa watu hawa waliokuwa katika utumwa ili Babylon, na wakauliza tutaweza ibanje nyimbo za Mungu wetu tugari katika utumwa. They are survivors, these people were survivors, now speaking as survivors, ambao wamebaki na mabaki kwa wakati huu, na wakauliza tunaweza, kwa sababu the tormentors walikuwa na wauliza, walikuwa na wauliza waweze kuwaubia nyimbo. Kwa hivyo mstari wa ine, mstari wa tano inasema ya kwamba, if I forget you O Jerusalem, my right hand forget its skills. Akawajibu hata kama mnasema hivyo, kugali na tumaini, inawafikiria kama nitawasahau nyinyi Yerusalemu, wache mkono wangu wa kuume usahau na skills zake ama ujuzi niliouba biku nao. Anasema maneno mengine, me my tongue clinging to my roof of my mouth, if I do not remember you, if I do not remember you, if I do not consider Jerusalem my highest joy. Kwa hivyo sisi ni furaha iliyoku ya furaha kuu ya Mungu wetu. Kwa hivyo ni mizuri kujua ya kwamba there is still hope, there is still hope, and heaven is still speaking on our behalf. Na huyu mwandishi nabii huyu anapofika mstari wa 10 anawaambia kwamba jambo la kwanza ambalo nataka kukuambia kwa haraka sana ni kwamba Mungu akamwambia Yeremia, andika maneno haya, ambie watu wa Warundi waanze kuombea nchi, waanze kuombea nchi ile watu katika utumwa, iki prosper, it will prosper where they are still there. Iki nawiri, ita nawiri wakiwa mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri kuombea nchi yetu, ni vizuri kuombea ulimwengu wote bila kutarawama hapa na pale. Ni vizuri kuombea nchi hii kwa sababu wanyo Mungu akiukausha, atakausha tukiwa katika uhai. Kwanza akwambia kwamba jambo hili ambalo mmepitia nina muda mfupi, there is a specific time that God ameandaa muda huu utaenda. Kwa hivyo jambo hili, hata kama tumejaribu njia zote, kuna wakati ambao Mungu ameuweka. In verse number 10, I'm not prophesying to you so that you may come from captivity. Wakati huu, lakini kuna jambo hili nataka kumwambia, akasema when 70 years are completed for Babylon, I'll come to you and fulfill my gracious promise. Kwa hivyo naambia kwamba nimeweka, Mungu ameweka wakati. Wakati ukiisha nitakuja kwenu. Wakati utakapomalizika. Kwa hivyo ni vizuri, as we go through this trouble, as we go through this turbulence of life in this world and in our nation Kenya, ni vizuri kuelewa ya kwamba kwa mkanda ya Mungu na kwa mawazo ya Mungu na katika plani ya Mungu, muda huu, mambo haya ama pandemic hii ina muda wake wa kukamilika. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hivyo. Na tunaona sio tu mahali hapa. Chapter number 3 and verses number 1 to 10, utaona kuna kiwete. Biblia inasukumuza ya kwamba alikuwa mahali pale kwa muda wake wote wa kuzaliwa, alipozaliwa amekuwa kiwete miaka yake yote. Na Yesu, naamini ya kwamba Yesu katika hekalu hii alipita kabla hajakufa, because this is after the death of Jesus. This was the first miracle that happened after the death of Jesus, and the disciples, the apostles, wakaweza kuchukua manto ya kuhubiri injili, na walipokuwa wakienda ilikuwa desturi yao. Kwa hivyo hii haikuwa siku yao ya kwanza kuingia katika hekalu, lakini because kulikuwa na wakati uliokuwa umewekwa ya kwamba muujiza utatendeka ili Mungu wetu ajulikane katika Yerusalemu yote na ulimwengu wote. Na tusome siku ya leo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Mtu huyu akaweza kuponywa siku hiyo. Kwa hivyo alikuwa amekaa pale kutoka utotoni mwake, miaka hiyo yote aliyokuwa amekaa pale, lakini siku moja baada ya kipindi kile kuisha akaweza kuponywa ugonjwa. Unasukumza kuhusu muda huu ambao tunapitia, ni muda ambao Mungu ameweka ama na kuna wakati atakao ukamilisha. Sijui kama ni kesho, sijui kama ni jioni, sijui kama ni lini, lakini kuna wakati wake wa kukamilisha. If you read the book of John chapter number 5 and verses 1 to 7, there is a still a man, mahali pale kulikuwa na mbirika ya maji ambayo watu wengi walikuwa wamelala pale, magonjwa tofauti, na walikuwa naoletwa. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasikwa utu mtu mmoja, na hilo linasukumza vizuri ya kwamba kulikuwa na mtu mzee mmoja, miaka 38 alikuwa mgonjwa akiwa ngojea mbirika, maji ya mbirika kutibuliwa ili kukorogwa aweze kujiingiza. Na Yesu alipokuja pale, he identified this man, na Biblia inasukumuza kwamba Yesu akielewa mtu huyu alikuwa mgonjwa miaka 38. Ni vizuri kuelewa ya kwamba pandemic hii
ina wakati wake na wakati wake ukifika itafika mwisho vile itakauka. I cannot tell, but in the wisdom of God itakauka kulingana vile Mungu atakavyoona ni vile ikauke. You can also I can also give another example about this period, about wakati huu ambao Mungu ameweka. There is a man called Mephibosheth, in the book of 1 Samuel chapter number 9. If you read from verse number 1 to verse number 9, utaona ya kwamba huyu Mephibosheth si kupenda kwake ati alizaliwa hivyo, hakuzaliwa hivyo, lakini katika muda wake, wasomi wanasukumza hivyo, wanasema hivyo, katika maisha yake siku moja akajikuta ya kwamba amerema na akaenda akafichwa na wakajificha katika kijiji kimoja. Na baada ya muda kuendelea, kuna wakati ulipofika Daudi akauliza, kuna mtu amebaki katika nyumba ya Sauli, nimuonyeshe rehema niweze kumuonyesha mazuri. Na muda wake wa kukaa katika Rodiba, kukaa katika mahali duni, ukafika mwisho. Haijarishi alikuwa akiwete, lakini muda wake ulipokuwa umewekwa ukafika mwisho. Mtazamaji wangu, nataka kukupa moyo nikwambia kwamba jambo hili lina muda, na neema yakwambia after 70 years Mungu atakuja na atimize ahadi yake iliyo ya tumaini aliyoahidi. Namba 2 anasema ya kwamba panda ya muda hukuisha, Mungu atakuja na aweze kutenda yaliyo mazuri. Part B of us. Haya kuisha. Baada ya siku hizi kuisha ama muda padeke meki hii, chochote ambacho tulikuwa tumepoteza katika miaka ama siku hiyo ama miezi hiyo tutapoteza, God will come and will fulfill his gracious promise that he has promised. He will come back and restore us. Kama tumepoteza katika biashara, kama economy now the treasury inajipanga kwa sababu ya kipindi hiki, kile ambacho kimepotea kwa imani, Mungu wetu atakujengea. There will be a time of restoration, there will be a time of healing, we will be healed. Na wale ambao hawana nguvu, Mungu wetu atakupatia nguvu ya kuendeleza. Church will be healed, wacha kanisa litaponywa kwa siku ambazo tumepoteza bila kukutana. Oh, tutakutana tena na tutakumbuka siku zile. There will be a time of blessings. Mungu atafika na ataweza kutubariki. These are the gracious promises. Baada ya kutoka katika utumwa huu, baada ya kutoka katika pandemic hii, atakuja na ataweza kuturejeza. He also give us hope. He also increase. Atatuongeza kwa watoto wale ambao wamepotea, wale ambao watakuwa na nguvu za kupata watoto. Mungu wetu atawajalia, wengine watapata mapaja, wengine watapata wapo kama ikiwezekana waine, wengine watapata watatu. Kwa hivyo wakati huo utakapofika baada ya pandemic hii kuisha, Mungu atatuongeza katika hali na mali. Jambo lingine ni kwamba kwa sababu tutakuwa tumepoteza tumaini, wakati huu utakapopita, kipindi hiki kitakachotupita, atakuja and you give us hope katika jina la Yesu. Jambo la tatu. Mungu wetu anasugumuza na kusema ya kwamba, in this pandemic, I know the plan that I have for you. I know the plan. Nyinyi mnaweza kosa kuwa kuona ya kwamba ninaweza kuwa na mwachiria. Ninaweza ona kana kwamba si muangalii. Verse number 12 anasema ya kwamba, I know the plan that I have for you. Kwa hivyo kuna mpango ulio wa Mungu katika mambo haya. Kuna mpango ulio mpango wa Mungu. And this plan is a good plan. And not only a good plan, it is a plan that will give us hope. It is also a plan that will give us good future in the name of Jesus. Kwa hivyo kesho yetu itakuwa brighter than yesterday. Mwaka utakao kuja will be brighter than 2020 katika jina la Yesu. And number 4, because of time, there is an assurance in this hope. There is an assurance of hope in this plan. There is an assurance of hope. And verses 12 and verses number 13, this assurance, it is an assurance of God's hearing and prayers when heaven seems to be silent. There is an assurance that comes from God. There is an assurance of God hearing our prayers. In this pandemic, there is an assurance of God hearing our prayers, even when heaven seems to be silent. There is also an assurance
of fighting God when we seek Him wholeheartedly. Even in this pandemic, there is an assurance of fighting God that is in the text that we have read. There is an assurance. Kuna hakikisho ya kwamba tukimwomba atatusikia, tukimwomba atatutendea katika jina la Yesu. There is also an assurance of restoration of our fortunes. Na kitu moja ambacho Waisraeli walilia in Psalms 126 and verses number 4, waliuliza Mungu aweze kurejeza fortunes yao. Restore our fortunes. Our fortunes will be restored. Those dreams, those visions, those good things, those good thoughts, those good ideas ambazo hasifanyi kazi wakati ukoma huu. Kwa sababu hata ukiwa na idoto na idea mzuri namna gani, itafanya kazi aje. Lakini kwa wakati huu itafanya kazi namna gani? Mungu wetu, in this hope, in this prayer, there is an assurance of restoration. Those dreams will be restored. Na sitafanya kazi. Mtazamaji wangu, nataka kukwambia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema na Mungu wetu ni Mungu wa haki. Wakati ambapo tumeingia katika shida kama hii, there are things that changes. There are those sudden changes that happens. Kwa hivyo hawa Waisraeli in Psalms 1:7 walikuwa nalia kwa sababu walikuwa wamezoea kumwabudu Mungu, wanakumbuka vile walivyokuwa wakiabudu Mungu wakielekea katika hekalu. Lakini hata kwetu, hata kwa wakati huu, mambo kama haya imefanyika. There are those changes that happened there. In this pandemic, kuna mambo mengi yamebadilika. Lakini kwa mabadiliko haya, yasiweze yasitufanye kumwacha Mungu kwake katika jina lake. Kuna mambo ambayo kama Wakristo tunastahili tulikuwa tunayafanya tukiwa katika ushirika. Yale ambayo yanawezekana katika jina la Yesu. Unaweza pigia rafiki yako simu kwa sababu ugonjwa huu hausambazwi kwa simu, lakini wakati ambapo mmekabidhiana, unaweza pigia rafiki yako simu mjulie hali, mpigie simu mjulie hali, mwambie tu nilitaka kujua uko namna gani, na umuulize wayu continuing washing your hands. Unaendelea na kusafisha mikono yako ama kuoga mikono kama hiyo. Lakini jambo lilokuwa ni kwamba ni vizuri kujuliana hali. Kama vile tulivyokuwa tunajuliana hali wakati tukiwa katika nyumba ya Mungu, ni vizuri kujuliana hali baada ya mabadiliko ya maisha ambayo inayotendeka kwa wakati huu. Ni vizuri pia wakati kama huu, kama unaelewa ya kwamba ni vizuri kutoa katika nyumba ya Mungu kwa mambo ambayo kwa ajili ya makanisa yenu imetoa, ningependa kumhimisha kama mtumishi wa Mungu, kama una uwezo wa kufanya hivyo, ni vizuri kufanya hivyo kwa njia ambayo kanisa lako ambayo ulikuwa unaenda limeweka mipango ya kufanya mchango kama ile. Ni kwa sababu hata kwa wakati huu Mungu wetu angali anauliza sadaka zake ziletwe katika nyumba ya Mungu. Lakini kwa sababu hatuendi katika nyumba ya Mungu, tutasifanya wapi? Kuna njia ambazo zimewekwa, ni vizuri kustumia. Usiweke kusipeke kulia bao, wewe sio mshirika wake. Weka peleka kulia bao, wewe ni mshirika wake, kwa sababu mambo kama hayo ni mazuri. And I want to go back to the book of Psalms and 107 and verses number 5 and 6 ambayo tuliyosoma, na niweze kufunga nayo, na niwe ni maneno mazuri yanayohimiza moyo wangu wakati wengine ambao niko katika ugumu wa maisha. Ninakumbuka maneno haya ya kwamba if I forget you O Jerusalem, kama Mungu atakusahau wakati kama huu, anasema ya kwamba mkono wake ulio, imagine Mungu wetu akisema mkono wake uliotumika katika kuumba, uliotumika katika kufanya mambo, usahau na ujuzi wake. Mungu wetu hawezi kubali haya mambo ambayo Mungu wetu hawezi kubali. Bingu ingali inasugumuza kwa wakati huu. He is not going to forget us, forget about us, kwa sababu sisi and he considers us as his highest joy. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naweza kukwambia hapa na nikwambia kwamba Mungu wetu atakubariki sana. But I want to tell you, heaven is still speaking. God is still speaking upon this land. He is still speaking upon this world. Hata kama mambo inaenda vile inavyoenda, nataka kuhakikishia kwamba plan of God and the promise of God will still stand in Jesus mighty name. Ningependa kuomba na wewe mtazamaji wangu, wewe uliye katika nyumbani na unanitazama, pengine wewe uko mgonjwa, maisha yako yamekwenda mlama,
nimekuhubiria na ninakwambia kwamba maisha katika maisha haya Mungu wetu na katika hali hii Mungu wetu atakusukumzia katika jina la Yesu. Napenda kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, tunapenda kukuinua na kulibariki jina lako. Toba yako kwa Mungu wetu, wewe uliyesugumuza pamoja nasi hata kwa wakati huu. Tunaomba yako kwa Mungu ukaweze kuharakisha masiku haya, kwa sababu katika mpango wako kuna siku ya kukausha ugonjwa huu. Sio lazima tudugwe sidano, sio lazima tufanye research nyingi. Mungu wetu na uwezo wa kukausha ugonjwa huu kwa njia yote ile ambayo unaweza kausha. Vile ambavyo uligawanisha bahari ya Shamu, Waisraeli wakapita na baada yao kupita, una uwezo wa kufanya hivyo. Vile ambavyo Bwana uliweza kufanya Waisraeli wa Misri wakufia katika nyumba zao ili waweze kuruhusu watu wa nyumba yako waweze kwenda. Mungu wetu una uwezo wa kufanya. Kazi yako ni kubwa Bwana. Mkono wako na mawazo yako Bwana haiwezi linganishwa na mawazo yetu. Twapenda Bwana kukuomba, na sio wewe Mungu wetu ambaye umetuambia tukuite na utatuitika. Na Mungu wetu naendelea kukuita katika ulimwengu wote, katika nchi yetu tuendelea kukuita, katika maeneo yote Mungu wetu endelea kukuita. Tuomba yako kwa Mungu ukaweza kuturehemu, ukaweza Bwana kusikia dua na maombi yetu katika jina la Yesu. Naombea mtazamaji wangu aliye mgonjwa, yule ambaye namjua na yule simjui, ninamuombea Bwana kwa sababu nasema kwamba tutaombea wagonjwa na watapona. Mungu wetu wakati huu ninamuombea na kwa nguvu na mamlaka ambayo umenipa. Mungu wetu ninamuombea ukaweze kuleta uponyaji juu ya mwili wake katika jina la Yesu. Mkumbuke Bwana pamoja na jamii zetu, wakumbuke Bwana katika jina la Yesu. Kumbuka ekonomi ya nchi yetu Bwana, kumbuka ekonomi ya dunia yote katika jina la Yesu. Kumbuka wote wanao kutafuta wetu katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu taenda pamoja nasi. Tunaombea waliopatwa na ugonjwa huu, walio katika quarantine zozote Bwana. Tunawaombea Mungu wetu ukalete uponyaji, usikubali wafe. Mungu wetu leta uponyaji kwa maisha yao, bila ambavyo ulidhihirisha ya kwamba hii ugonjwa sio wa kuleta tu kifo, lakini unaweza leta tumaini unapoponya wengine katika jina la Yesu. Tukuinua na tulibariki jina lako. Bwana tunaomba ukalide nchi yetu, ukalide Afrika yetu, kaskazini, mashariki, kusini, katikati. Mungu wetu tunaomba ukalinde nchi yetu, ukalinde hata Afrika yote, ukalinde ulimwengu wote katika jina la Yesu. Na katika nchi ambazo kama Italy, America na Spain ambao Bwana wamepatwa na jambo hili, tunawaombea baba wetu ukarejesha tumaini kwao kwa utukufu wa jina lako. Tuombea washirika wetu wote Bwana ukaweze kuwahifadhi wakati huu ambao ni wa janga hili katika jina la Yesu. Tutakapotokea jambo hili, tutakutana Bwana kama vile Waisraeli walipoendea Musa baada ya ajabu kupita. Mungu akasema tumehesabu wote, hakuna mmoja amekosa. Tunaombea kwa Mungu baada ya janga hii, Mungu wetu tusikose hata mmoja wetu. Katika kanisa letu la tumaini tusikose hata mmoja wetu. Tusikose mmoja wetu. Katika kanisa letu la Fugospo yote tusikose mmoja wetu. Katika dunia yote tusikose hata mmoja wetu. Toba Mungu utuhifadhi. Uhifadhi watu wako Bwana katika jina la Yesu. Wiki yote Bwana bariki watu wako wanapoenda katika shughuli zao, Bwana wetu na uwalinde kutokana na janga hili. Watakao safiri Mungu wetu uwalinde. Watakao rudi Bwana uwalinde. Watakao baki nyumbani Bwana ukawalinde kwa utukufu wa jina. Ambao wanafanya biashara, bariki kazi za mikono yao kwa utukufu wa jina lako. Ani katika jina la Yesu toba na kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji wangu, nakushukuru sana kwa sababu wa muda wako na dakika zako ambazo umenipa. May God bless you. Ni kwa biya kwa Mungu wetu angai na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Ana mpango mwema juu ya maisha yetu. Ana mpango ulio mwema kwa sababu ya nchi yetu. Katika jina usahau ya kwamba baada ya mambo haya yote maisha yetu itakuwa restored back and God will increase us kwa utukufu. Watu wa kanisa la tumaini la Gospel Church of Kenya Tumaini Worship Assembly, Mungu wetu aye pamoja nanyi, tuwapende sana. We miss you na tunaendelea kumwombea, na Mungu wetu walinde mahali popote walipo zetu wote na maadui zetu wote pia, tuwaombea na Mungu wetu walinde na watendee mema katika jina la Yesu. Tuomba na kuamini. Amen. Amen. God bless you.